kila jambo linalojitokeza kwetu hatutafuti ufumbuzi, bali ni ugomvi tu. Kwa nini lakini? Wewe. Hebu tunangu cha zapa. Nachi bila ujana basi. Hata mimi nimechoka vile vile. Wewe mwanamke. Hebu toka zangu mjini na kuja huku kumletea mtu zawadi simkuti. Naamini ipo siku atakuwa sawa wakati ukifika. Kwa hiyo unaanza kueleza kuhusu maisha yako ndani kusaidia au? Hebu acha masuala yako. Nani mume wako? Hivi, nani alikuelekeza kwa mimi naishi hapa? Nilikuwa na maisha ndogo hapa dada. Sasa si. Kumbe ndio yule ndogo. Si bonge mwa kuliko kuendelea kuishi shetani. Hebu toka nje. Toka nje. Shem. Naomba tunzane heshima. Hii ni mama yangu na huyu ni mgeni wangu.